Kando na hayo, wenyeji wa kata ndogo ya Timboiwe eneo bunge la Baringo ya kati kaunti ya Baringo bado wanahofia maisha yao kufuatia maporomoko ya ardhi yanayokumba eneo hilo mara kwa mara, hasa wakati wa msimu wa mvua. Kulingana na chifu mkuu wa kata ya Kabasisi, Sami Chepkonga, zaidi ya watu 250 wamo hatarini ya kukumbwa na maporomoko ya ardhi katika eneo hilo. Hizi ni baadhi ya nyufa ardhini ambazo wenyeji wanadai kuwa ni dalili za maporomoko ya ardhi katika eneo hili, kwani nyufa hizi sio geni hususan wakati wa msimu wa mvua. Hii ni kama inataka ile kitu. Ukiangalia ile hii. Nyumba hii ni ya jamaa mmoja anayedaiwa kuhama na kutafuta makao mapya mwaka 2004 baada ya nyumba yake kutingisika kiasi cha kuanguka na hata kuacha nyufa zaidi. Nyumba iliinama after the crack. So ikainama, akaona ni heri niondoke kwa sababu hapa si vizuri, pale pazuri pa kuishi. Hii ni baadhi ya miti ambayo wenyeji wamelazimika kuipanda katika baadhi ya sehemu ambazo hapo awali zilikuwa mashamba kwa minajili tu ya kupunguza maporomoko ya ardhi. Hata hivyo, wanadai kuwa sehemu za kuzalisha chakula zimepungua kwa kiasi kikubwa. Hapa ilikuwa bila sana, ilikuwa na wimbi. Ikaenda kabisa. Mpaka watu wa geologist walikuwa hapa wakaangalia, hii ni area ambapo inaistahili kupandwa miti. Lakini tumeomba kwa wananchi wetu hawachapanya ukulima sasa. Lakini waliposaidika wakati ule, tunaona wakati huu ikinyesha inaweza kuwa shida. Na huku msimu wa mvua ukikaribia, na hususan wakati huu ambapo wataalamu wamekadiria tukio la El Nino nchini, wenyeji hawa wamependekeza kuwa eneo hili lipandwe miti na kuwa msitu, na wenyeji wa hapa wahamishwe kwa maeneo salama. Itakuwa ni vibaya sana kuona watu wetu wakiangamia, wakifa kwa sababu ya kitu ambacho imeonekana kwa miaka nyingi sana. Wito wangu ni kwa wananchi wa sehemu hii pia wachiweke katika hali ya tahadhari kwa hii jambo, kwa sababu tunatarajia mvua inaisanyesha kubwa. Vile serikali wameahidi kwamba wataangalia jambo hili, tunaamini kwamba suluhisho itakuja, ile itakuwa permanent kwa wananchi wetu, na wananchi wetu watasaidika. Kamchemenza, KTN Baringo.